ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na kuvisha nishani hii. Afande Commissioner General wa uhamiaji, waliohudhuria hapa wengi waliopita kabla yetu hakuweza kupata heshima hii ambayo leo hii umeitunuku kwa niaba wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao sote tumekuwa mashuhuda, sote tunafahamu tumechukua jitihada za makusudi katika kuimarisha na kujenga idara yetu ya uhamiaji. Nishani ulizozitunukia ni matokeo pamoja na jitihada zote ambazo nazichukua kwa kila siku. Mwisho, ninaomba niwapongeze nyote ambao leo hii mmeweza kuvishwa nishani hizi. Afande Commissioner General, pamoja na maafisa waliokuwepo ambao wamevishwa nishani hizi, tunapaswa kuelewa kwamba hii ni heshima ambayo tumeheshimishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo hili ni deni, maana ametuheshimisha, matokeo yake sisi tunatakiwa tulipe deni hili. Lakini ulipaji wa deni hilo linaendana na uwajibikaji katika kazi, ukushanyaji mzuri wa mapato, pamoja na kusimamia maadili katika kazi zetu ambazo tunazifanya kila siku. Kabla ya kuchukua muda zaidi, naomba niseme tu hongereni sana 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 kwa kuweza kuvishwa nishani hizi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nami napenda kuchukua fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na leo kuweza kukutanika hapa. Lengo la kukutanika hapa, meona, ni kwa ajili ya kutunuku nishani ya Muungano, nishani ya utumishi uliotukuka, nishani ya utumishi wa muda mrefu, na nishani ya utumishi wa muda mrefu na tabia njema. Kabla ya kutoa nasaha zangu na pongezi kwa maafisa, wakaguzi na askari waliotunukiwa nishani hizi, kwa namna ya pekee kabisa ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kututunuku nishani hizi kwa maafisa, wakaguzi na askari wa uhamiaji. Ikumbukwe kuwa nishani hizi zimetolewa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambazo amezitoa kwa maafisa, wakaguzi na askari wa uhamiaji kwa kuthamini mchango wa idara ya uhamiaji wa utendaji kazi kwa kipindi cha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Nishani hizi zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa idara ya uhamiaji, ikiwa ni nishani maalum zilizotolewa kwa majeshi. Nishani hizi ni heshima kubwa kwetu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Hivyo idara ya uhamiaji imetunukiwa nishani hizi baada ya Mheshimiwa Rais kuridhia uhamiaji kwa jeshi. Kwa muktadha huo, mimi Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, kwa mamlaka niliyokasimiwa na Mheshimiwa Rais chini ya kifungu cha 9 cha sheria ya uhamiaji
sura 54 ikisomwa sambamba na kifungu namba 156 mabado 2 ya kanuni za uendeshaji za uhamiaji leo tarehe 22 Mei 2024 kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nimewavalisha nishani ya muungano utumishi uliotukuka utumishi wa muda mrefu na nishani ya utumishi wa muda mrefu na tabia njema jumla ya maafisa wakaguzi na askari 356 kutoka afisi kuu ya uhamiaji Zanzibar kituo cha uhamiaji Akia pamoja na maafisa wakaguzi na askari kutoka ofisi ya uhamiaji mikoa yote ya Zanzibar. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ninawapongeza sana kwa nishani hizi. Sambamba na hilo niwakumbushe kuwa kwa uzito wa tunu hii sisi kama uhamiaji tuna kila sababu ya kushukuru na kuenzi nishani hizi tulizotunukiwa. Aidha chini ya kanuni ya 156 kifungu cha kwanza ya kanuni za uendeshaji wa idara ya uhamiaji ya mwaka 2018 inatupasa kuzitendea haki nishani hizi kwa kuwajibika zaidi na kutekeleza majukumu yetu kwa weledi mkubwa huku tukifuata sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya utekelezaji wa majukumu yetu. Nizidi kuwapongeza sana wote mliotunukiwa nishani hii. Endeleeni kufanya kazi kwa bidii na ikawe chachu kwa maafisa na askari ambao bado hawajapata nishani hii ili kuweza kuzidi kuijenga uhamiaji na kwa maendeleo ya nchi yetu. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni.